maisha basi. Ana melala mpaka saizi. Muda wa kuamka ni saa 10 alfajiri. Wewe mpaka sasa umelala. Kwa nini? Naumwa mama. Unaumwa? Ndio. Kwa nini unaumwa? Yaani unaumwaje yani? Kiliza, umekuja kufanya kazi hapa. Sipendi watu wanaumwa. Sipendi. Ukiendelea kuumwa utarudishwa. Nenda tukachukue kila kitu. Nguo za kufua nje. Kazi zote zifanyike kwa wakati. Umenisikia? Sawa. Siangali mimi habari za kuumwa. Sawa. Baraka. Hizo mwachie nani sasa? Ni sawa. Unasahau nini bwana mshika? Shika. Sawa. Sasa sikiliza, mimi naenda kwenye kwaya. Sawa. Narudi muda si mrefu. Sawa. Latiba chakula cha watoto kila mtu nimemwandikia anachotaka. Wapikie kama walivyoomba watoto. Sawa. Sitaki watoto wangu wapate shida. Sawa. Umenielewa vizuri? Wewe mboga yako siipo. Mama nilikuwa ninaomba nani? Naomba unibadilishie mboga, nimechoka kula malage. Ubadilishiwe mboga umeshaka kula maharage. Ile jamani kuna watu wana shukrani. Wewe kijijini wanaikaga mafuta kwenye maharage? Hapana mama. Unaikaga nazi? Hapana. Sasa, unajitahidi unaweka nazi, tunaweka na mafuta ili mboga iwe tamu. Wewe unasema umechoka maharage. Unataka kubadilisha. Unataka nini? Mchuzi upo kule kwenye friji ambao umekaa sana. Mchuzi kwenye friji. Ule mchuzi wa samaki? Yeah. No. Ujaja hapa kula, umenisikia? Sawa. Kula chakula nilichokuelekeza uwe. Sawa. Uwe na shukrani. Usije ukala mboga ya watoto wangu hata kama umekaa muda mrefu. Bora ni mwage. Sasa mimi usinisumbue. Nenda kafue. Kwa nimekuja kuchukua nimesha kisahau yani. Nenda huko, nenda. Yaani, naomba niulize, utaratibu amebadilisha au ni ule ule kwamba kila mtoto anapikiwa chakula chake? Kwa hiyo hapo ni chakula cha mtoto mwingine? Ndio. Yaani hicho ni cha mwingine afa bado unapika vile? Kila mtoto ana chakula chake. Hivi kumbe bado kuna wasichana wakazi wavumilivu kama wewe? Bado tunaendelea kuvumilia? Yaani ningekuwa mimi, huyu mama unachotakiwa kumlipa ni kitu kimoja tu. Yaani ile jioni ukimaliza kupika chakula. Kile chakula kile kwenye hotpot. Unakoa hata makozi, unatema mle ndani. Ndio. Unawakorogea, unawawekea mezani wanakula. Hayo ndio wewe malipo yako. Unafikiri utateseka mpaka lini? Wale ndio unashangaa nini? Mimi dadangu kwa kweli siwezi kufanya hivi. Siwezi kumtendea mabaya. Mimi nitaendelea kutenda wema mpaka mwisho ila Mungu atamlipa. Na si muda mrefu mimi nitaondoka hapa. Pole lakini. Asante. Akija tu simwambie kama nimekuja, sawa? Sawa. Usimwambie kabisa kama nimekuja. Sawa. Nitakuja tu mwenyewe. Karibu. Karibu sana jamani. Asante. Ndio muda mrefu kweli nyumbani. Karibu. Karibu. Asante. Mazoezi hayo nimeyapenda. Yaani watu walikuwa serious na tume nini? Nimependa sana. Yeah. Angel. Njoo. Nenda kaniletee juisi. Mtumishi. Soda. Haya kamletea. Fanya haraka. Karibu mama. Unaona ulikuwa na matatizo? Kwanza unasifu vipi ujaleta story wewe huyu anakunyaje? Hamna glasi, hamna nini? Una matatizo gani? Na hii juisi gani unaniletea? Hebu ondoka. Toka. Chukua jirika. Tena, toka. Juisi gani ya jabu ajabu unaniletea hiyo? Hata glasi hujaleta hapo na nani? Nenda kaletee maji ya kunywa.
Yani bwana hawa dada yani unamfundisha unamfundisha yani jamani miezi sita amekaa hapa namfundisha kuweka wageni kufanya nini? Katengeza juice tu ya ajabu ajabu. Yani mimi hata sielewi. Ah. Wewe malizo gani? Sina kwanza unaletea nani maji ya nani? Maji ya baridi. Wewe umeleta maji ya moto. Wewe unasikiliza? Umenisikia? Anaenda, sitaki maji yako, sitaki juice yako, nenda. Acha mimi niongee na mgeni, natupotezea tu muda hapa. Anaenda. He, ndugu yangu, rafiki yangu. Kwani unafanya hivi? He? Hivi angekuwa ni mwanao, anafanywa hivi, wewe ungejisikiaje? Yaani, wewe umemtaja mtoto wangu hapa na usikaji. Kwa hapa mtoto wangu atakuwa mfanyakazi wa ndani? Mimi watoto wangu wamesoma. Yaani naendelea kuwasomesha. Ni engineer. Eh? Ni mapiloti huko ndio nafasi utakuwa nazo. Hey, mwanangu hawezi kufanywa hivyo. Maisha yaendi hivyo. Hivi unakumbuka ule wimbo tunauimbaga? Wimbo gani? Ule unasema kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wewe una utafakari ule wimbo? Wewe sikiliza, wewe umekuja kwenye kwaya mimi umenikuta. Sawa? Mimi nime na miaka 5. Umenikuta wakati mitali nimeshaimba na miaka 5. Na of course mimi kwenye mambo ya kutafakari huwa sipendagi. Mimi ninachojua ni kuimba kwa ustadi. Si unajua sauti yangu ilivyo na inategemewa sauti ya pili. Kwa hiyo nauimba kwa ustadi ili watu wabarikiwe. Wewe umenikuta mimi nakufundisha kuimba, usinifundishe. Mimi ni mzoefu. Ile kwaya mimi umenikuta wewe. Sawa. Ujue huyu naye ni mtu. Eh? Ana utu, anahitaji kupendwa, kuheshimiwa, kujaliwa. Haya unayofanya hivi ndugu yangu? Hapana. Kwa hiyo mimi simpendi au simjali. Sikiliza bwana, tusitukanane, tusitukaribu rafiki yetu kwa ajili ya wafanyakazi. Sio umeelewa? Nimekukaribisha kwenye kwaya tuko vizuri. Tusitukaribu kwa sababu ya wafanyakazi. Acha haya mambo yaende. Sawa shoga yangu, lakini kumbuka kuna leo na kesho. Yule dada alikuwa mchawi nini? Yaani Angel lazima alikuwa mchawi. Mbona toka ameondoka mambo yamevurugika? Nyumba ina amani, mambo hayaendi, biashara iendi. Hapana. Wadada wa kazi sipati. Yaani ni vurugu. Hapana jamani. Yule dada mimi simuamini kabisa. Ngoja niende kwa mchungaji. Anaweza kanisaidia. Ni mwadisia, anaweza kaniombea. Lakini naona kuna shida. Sio hivi hivi. Kuna shida tu kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Karibu. Nashukuru sana. Karibu kaka. Mungu akubariki sana. Amina. Asante. Habari za huko? Nzuri, tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri. Safi kabisa bwana. Unieleze sasa hilo jambo ambalo ulinifahamisha kwenye simu kwamba kuna jambo. Vipi? Mchungaji, sio nianzie wapi? Maisha yangu yamekuwa magumu. Magumu sana. Yaani nilikuwa na biashara kule na Kariakoo haiendi. Nilikuwa na kiduka hapa Mwenge. Ni shida. Nilikuwa na biashara ya gari limeharibika. Yaani naona kama kuna ile hali ya fulani hivi ya uharibifu. Kama kuna pepo hivi, pepo limeingia kwenye maisha yangu. Sawa. Nyumbani amani hamna, fujo mara ukaumwa au yaani nimechanganyikiwa ngasema hapana. Naona na kabisa nahitaji maombi. Muamini Mungu, maombi ni silaha. Tutakwenda kumwomba Mungu hapa. Muamini tu Mungu. Amina. Naamini yote yatakaa sawa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyo Bwana. Unajua haja ya moyo wake. Unajua mahitaji yake mfalme wa amani. Na mimi Mungu kama mtumishi wako ninamsogeza mbele zako Bwana. Tazama sadaka ambayo anakutolea kukutumikia mfalme wa amani. Ninamsogeza mbele zako Bwana. Unaijua familia yake, unajua na magumu na anayopitia yote. Wewe peke yako Mungu unaweza kutenda. Wala mimi siwezi, wala hakuna anayeweza ila wewe Bwana. Na mimi ninamuinua mbele zako. Ninaomba Bwana ukapate kuingilia kati. Ayo Mungu ambayo unayaona kwake yamekuwa ni magumu. Haleluya Bwana. Haleluya. Roho ananiambia kitu, anajaribu kusema na mimi. Mtumishi, kuna dada wa kazi ambaye alikuwa anakaa naye nyumbani. Naona kuna something wrong kati yako na ule mtumishi ambaye alikuwa yuko pale nyumbani, dada wa kazi anayekusaidia kazi. Mungu anasema ule dada alimleta nyumbani kwako na alifanyika baraka kwa sababu alikuwa anakuombea. Wewe ulikuwa ujui, lakini alikuwa anakuombea. Wakati mwingine wewe uombi, ila alikuwa anaombea watoto, alikuwa anaombea kazi. Hasa unapoifukuza ile baraka, nyumbani panakuwa empty, hamna mtu tena anayeomba. Lakini ule dada ndo alikuwa
anakuombea wewe, lakini haukuishi naye vizuri. Ulikuwa unamtesa yule dada. Ulikuwa unamtesa yule dada. Umemtesa yule dada. Sasa yule dada Mungu anasema alimleta kwa kusudi maalum kwenye familia yako. Na hayo mambo haendi vizuri kwa sababu umemtoa mtu ambaye ameletwa na kusudi la Mungu kwenye nyumba yako. Mchungaji nisamehe mchungaji. Hapana, tumishi nisamehe. Mungu ambaye umemkosea. Niombe kwa Mungu wako anakusikia vizuri, wewe mimi ni mwenye dhambi. Niombe kwa Mungu wako anakusikia vizuri baba. Mwambie Mungu wako anisamehe. Wewe ni mchungaji atakusikia haraka. Niombe nisamehe. Mungu mimi. Mwanadamu umeumbwa kutenda mema. Umeumbwa kuwa baraka kwa watu wote. Neno la Mungu linasema, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo, kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee mema watu wote, hasa jamaa ya waaminio. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 na 10. Tenda mema mpendwa bila kuchoka. Barikiwe na Bwana.